Lwemba oye! Lwemba safi! Njombe safi! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Niwapongeze pia kwa kuweza kushiriki katika maandalizi haya vizuri kiasi kwamba mkoa tukaona tuje hapa kituo cha afya cha Lwemba kushiriki katika hili zoezi letu muhimu sana la uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya chanjo ambayo inaadhimishwa katika levo ya mkoa wa Njombe, lakini pia tunajumuika kitaifa pamoja na Afrika nzima kuhakikisha kwamba chanjo inatolewa, na si chanjo inatolewa sambamba na zoezi la mabadiliko ya utoaji wa chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Na hivyo virusi vinaenezwa kwa njia ya kujamiiana, na huku tulipo sisi vipo, huku Lwemba pia vipo, huku Njombe pia tunavyo. Sasa njia ya kuvizuia ni kumpa mtoto chanjo. Sasa mtoto akishapata chanjo hata akifika sasa umri wa kuolewa, kujamiiana, maanake hawezi kumwambukiza mtu mmoja mwingine. Kwa hiyo maanake wanaume sisi tunabeba, natoka kwa mtu mmoja anaenda kwa mtu mwingine anapata. Sasa wenzetu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi VVU kidogo inaleta shida zaidi, na tunafahamu kwenye mkoa wetu kwamba tuna changamoto ya virusi vya ukimwi. Sasa ni vizuri tukakimbilia mapema kupata ile huduma. Zoezi hili la chanjo katika mkoa wetu wa Njombe leo tunalizindua rasmi kama mkoa, lakini tulishaanza zoezi kuanzia jana. Halmashauri zetu zimeshaanza kutoa hii chanjo, na chanjo inaendelea kutolewa katika mkoa mzima. Madhumuni ya wiki hii ni kutoa chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kama ilivyotambulishwa hapa, HPV, na mganga wetu wa mkoa. Na tunaenda kuitoa hii chanjo kwa kiwango cha 80% kwa wasichana wote wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 wakati waadhimisho haya ya hii wiki. Hii wiki ya chanjo itaimarisha zaidi utoaji wa chanjo ya HPV sambamba na utoaji wa chanjo zingine zote. Ukimkuta mtu ambaye amepata saratani ya mlango wa kizazi, ukienda pale ushendori, maana hata kutembea hawezi. Imeshatoboa kibofu cha mkojo, sehemu ya haja kubwa, hata kujisaidia yule mtu uliokusaidia tu. Sasa tusifike huko kote, tuwaruhusu mabinti zetu. Hata mimi naye mtoto wa kike nimeruhusu aende huko akapate chanjo, kwa sababu unajua asipopata chanjo kesho anaweza kupata saratani. Kama mnavyoona hapa, lile bango lilivyo lina vitu vingi sana, huduma nyingi sana za afya muhimu ambazo zitatolewa. Chanjo ya HPV ni chanjo inayotumika kwa ajili ya utoaji wa kinga dhidi ya virusi vya human papilloma. Neno hili ni la kikinga, lakini tunabidi tulibebe jinsi lilivyo. Hivi virusi vya HPV vinasababisha saratani za aina mbalimbali, ikiwemo saratani ya mlango wa kizazi kwa akina mama, na hivyo kupunguza vifo vitokanavyo na saratani ya mlango wa kizazi. Huduma hii inatolewa kwenye clinic, shuleni na maeneo mengine yaliyopangwa. Watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 waliopo katika ratiba ya chanjo na waliopo nyuma ya ratiba ya chanjo, au watoto wote ambao hawajapata kabisa chanjo kutokana na sababu mbalimbali za kimaisha na utafutaji, tunaomba wote wajitokeze. Aidha, katika clinic katika wiki hii, chanjo za kuwakinga wasichana dhidi ya saratani
ya mlango wa kizazi zitatolewa kwa wasichana wote walio chini ya umri wa miaka 9 mpaka miaka 14. Zoezi hili litaendelea kwa muda wa siku 7 hadi itakapofika tarehe 28 Aprili 2024. Lakini haimaanishi kwamba huduma hii ya chanjo zitakoma hiyo tarehe 28 Aprili. Bado itaendelea kupatikana. Lakini kampeni kwa wakati huu itakuwa imekomea tarehe 28. Hii chanjo ni nzuri na inafaa. Msikubali kupotoshwa na maneno yoyote. Ninaombeni mkumbuke kwamba mtoto asiyepata chanjo ni hatari kwa maisha yake na kwa jamii inayomzunguka. Kwani mtoto asipopata chanjo anaweza kuambukizwa na kuambukiza wengine. Kwa hiyo nitaka niseme kwamba katika utaratibu huo serikali yaona sasa itapoteza watu, na kwa bahati mbaya sana watu wanaoenda huko kwenye hospitali zetu kutafuta huduma wanaenda tayari ikiwa tayari imeshakuwa ni saratani. Kwa hiyo ikishaitwa saratani, nakumbuka na stage 4, watu wanaenda stage ya 3, ya pili mwishoni, ya 3. Sasa ukishafika kule haiwezi kutibika. Ndio maana hata eneo hili leo tunapima hapa bure kabisa, tunapima. Kwa hiyo unaenda unapimwa pale, kama haijawa saratani, ni mabadiliko ya awali, unapatiwa tiba. Kama imeanza kuwa saratani, basi tunakupa utaratibu wa kuitibu. Kuanzia mwezi huu na kuendelea, hatutakuwa tunatoa dozi mbili, tatolewa dozi moja tu basi. Tatolewa dozi moja kwa sababu kulingana na tafiti zilizofanyika na zimethibitisha kwamba ikitolewa dozi moja sasa hivi inatosha. Kwa hiyo hapa sisi kwenye mkoa wetu tunataka tuchanje watoto 70,990 kwenye mkoa wetu huu. Lakini mimi ni imani yangu kwamba tunaweza tukachanja zaidi, kwa sababu tangu tumeazimia kwamba zoezi lifanyike kuna watu ambao wameshafikisha miaka 9 tangu yeye tumeanza. Kwa kila siku, hata jana kuna waliofikisha miaka 9. Leo pia kuna waliofikisha. Kesho kuna waliofikisha. Kwa hiyo walengwa ni wale waliozaliwa 2010 mpaka 2015. Hao waliozaliwa katikati hapo ndo walengwa.